Yes, hamjambo darasa. Jambo. Tukiendelea aura tuendelee naomba tuko na mgeni. Mgeni tafadhali, amsha mwili. Uliza majina yako. Asante mwalimu, ninaitwa Mathayo. Mathayo. Ndio mwalimu. Na niko hapa kwa sababu ya coding Manyakachi. Mara kanding mara nyagas ati hapa kuna jambo problemi kompero safi namaseni ni hapa kwa sababu ya coding Manyakachi. Haya sawa, unaweza geti. Kwa hivyo huko hapa kwa sababu ya masomo, huko hapa kwa sababu ya mara nyagas. Kwani yako na wana na mara kama vidia na njoo maneno. Anyway, hiyo ni yenu mtasoro Makoviti Ausher Mathayo Present. Basta, kwa la maneno wewe. Anyway, tuendele. I hope we all know the importance of doing well in this class. Don't we? Yeah, we are very understanding, mister. Tuko na upuongo. Very good. I like it when we start like this now. Jezi mwalimu. Inguti. Eh? What mwalimu? What mizi ya lewi? Sunudia na Kiswahili. Ama na mnangani makongo? Papa fololo. Français très bien. Français na malamu. Tribo nini tena? Tribo clashes. Hiyo mambo ilikuwa mbaya sana. Tia kulira my friend. Tia kulira muninga na tika. Tia kulira. Kwa ngumu yake fanya michengo ulia watu nguo mbona ngo chini yako ndogo kimbo kila kitu inakuwa mbaya. Maisha itakuwa mzuri vitu zinakaa tu vibaya. Unakaa hivi unaangalia unaona kweli ulimo wega mbroche yes mbroche unaona pale basi kaside you is to have a meeting with yourself. Sasa hiyo ni kusema nini? Unaongea peke yako bwana. Mukungu ngawate kakionyalile. Kasinde, shida iko wapi? Unajua? Sijui bwana, nieleze. Bibi yangu wako na mimba. Na ameniambia niame. Shika break. Adi break. Wacha uongo bwana. Sasa uongo gani? Eh? Ya yeye kuwa na mimba ama kunifukusa. Ngoja kitoko. Wewe uende ama yeye aende. We, wakukucha ndio wakuenda bwana. Sasa kama jana nimelala chini ya kitanda na yeye juu. Oh my gosh. Chini. Under the bed. Na vifaranga na mapata sako na mafisaki. Imagine hivyo. Na hiyo baridi yote ya zimiti bila blanketi. Na yeye ako juu. Ana ngorota. Na sasa nikuuliseko, nani ndio kichwa kwa hiyo nyumba yako? Kwanza ako na mimba. Pili, yeye ni hawa askari hawa baya wa yellow na green na kiboko mkononi. Yellow na green na kiboko mkononi. Kwani ni kamilio niko na mimba? Sio hivyo namaanisha. Namaanisha yeye ni hawa askari wa kanjo. City kanjo. Alafu amejifundisha karate, kung fu na judo. Hata Van Damme na Bruce Lee kuenga inavenga inete. Sipasi afundisha wepukulu hiyo makarate yake achua chiki chaku. Waja mujinga. Akiwa soldier. Sikiliza bwana. Bibi yangu ndio kusema. Akisema amesema. Eke vwato mwaswatio ya vwato ukiangalia ere mwuwa konayo. Hata ya baro teli ya batali. Mwuhu kipeke yake ndiyo ana. Lakini nikulisache, huyo pipi yako ni pipi, ama ni chitu, ama nukunani. So upatie divorce. Unasema nini wewe? Upatie divorce. Unasema nini? Pipi yangu ndiyo kusema. Yani ananipatia divorce. Sasa unacheka nini? Upimo kuna divorce kapuana. Wanaenda
Da, basi wako mora. Da, basi wako mora, bako mayo kumayo. Da, basi wako mora, bako roro.